السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، tuko katika mada yetu endelevu, ambapo tuko katika neno kubwa kabisa linalosema al-ghazwu al-fikriyu lishababi wa kaifiyatu muwajahati, vita vya kifikra kwa mabarobaro na vipi kupambana navyo. Mada hii iko chini ya mada kuu ambayo inasema mushkilatu shababi wa kaifa alaja al-islam, mushkil au mishkili ya mabarobaro na utatuzi wake katika Uislamu. Katika mishkili ya mabarobaro, kama tulivyomalizia jana, ni al-ghazwu al-fikri, vita vya kifikra. Tukakoma kwamba miongoni mwa uslub, miongoni mwa asalib, njia zinazotumiwa katika kuwapiga vita vijana kifikra ni tashji'uhum lil akhlaqi sayyi'ati wa dhalika bi jami'i al wasa'ili al mukhtalifati, ni kuwashujaisha, kuwapongeza, kuwatuza vijana juu ya tabia mbaya, na hilo linapatikana kwa njia mbalimbali. Njia za kuzawadiwa, njia za kutangazwa katika mitandao ya kijamii kwamba kijana fulani, kama nilivogusia jana, kwamba ameweza kama nilivogusia katika kipindi kilichopita kwamba kijana fulani amefanya kitu fulani, amechora tatuu kiasi kikubwa, ameweza kulifanya jambo fulani lenye tabia mbaya, na ikatangazwa lile na likapigiwa upato mkubwa sana, kiasi na waliobakia katika vijana na wao pia waone kwamba hii ndio njia ya sawa. Hili limepelekea vijana kutoshituka na maasi, kutoathirika zamani wanapoyafanya maasi, kutoogopa adhabu ya Mwenyezi Mungu ambayo kwamba wameandaliwa wenye kufanya maasi yaumul qiyama. Sikilizeni nisome hadithi moja katika hadithi ambazo yatoka kwa Anas, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anas radhiyallahu anhu anasema, innakum lata'maluna a'malan, hakika yenu nyinyi munafanya matendo, munafanya mambo katika huu ulimwengu, hiya adaku fi ayunikum minashari, hayo mambo katika maasi nyinyi munayaona ni madogo sana katika macho yenu kuliko unywele. Sahaba Anas ibn Malik akasema, kunna na'udduha, tulikuwa haya madhambi sisi tukiyahisabu, ala ahdi rasulillahi, wakati wa Mtume, minal mubiqati, ni katika mambo yenye kuangamiza. Anas bin Malik asema, wao katika masahaba wakati wa Mtume, jambo dogo walikiliona ni kubwa, hawadharau kwamba ni nini kumwangalia mwanamke, ni kitu gani kumpa mwanamke mkono, haina neno kukaa private na mwanamke mkazungumza, haina neno, tunazungumza tu, si chochote. Hilo kwa masahaba lilikuwa halipatikani, kwa sababu walikiona kwamba ni katika minal mubiqati, katika madhambi makubwa. Kinyume leo,
kinyume leo katika ulimwengu wetu, hasatan mabarobaro wetu, utaona mbio anakuuliza, shekhe nataka kukuuliza. Utamsikiliza, naam. Watakuuliza nini? Atakwambia mtu kumpa mwanamke mkono ambaye anaweza kumuoa ni madhambi makubwa au madogo. Anakuuliza barobaro, je, mtu kukaa na mwanamke msichana ambaye kwamba wafikiria kumuoa, mnakaa tu mnapanga maisha yenu ya future, mnazungumza, kwani ni makosa katika dini? Si tunazungumza tu, si tunapanga tu, haina neno, haina tatizo. Kwani hilo pia ustadhi, tunapata madhambi. Sasa utaona kwamba vijana wa sasa, yale maasia, yale madhambi kwa wao si chochote, kwa sababu wamezoezeshwa, wameonyeshwa kwamba si chochote katika maisha yao. Imekuwa sasa wao wanaweza kulifanya lolote bila wasiwasi wowote. Angalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam anaonesha kwamba katika madhambi, watu kudharao madhambi ni katika madhambi zaidi ya madhambi. Tumsikilize Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu arda asema, innal mu'mina, hakika mu'min, yara dhunubahu kaannahu ka'idun tahta jabalin. Mu'mini wa kisawa sawa, nisikize barobaro unaonitazama kwa sasa, ukiwa wewe una imani ya kidhati, sikiliza hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Ibn Mas'udi yuwasema nini, kwamba innal mu'mina, hakika mu'mini wa kisawa sawa, yara dhunubahu, anayaona madhambi yake, kaannahu qa'idun tahta jabalin, kana kwamba yeye amekaa chini ya mlima, ya khafu an yakaa alayhi, anaogopa ule mlima usije ukamwangukia. Ndipo mu'min anavoogopa makosa, anavoogopa madhambi, anaogopa kukaa na mwanamke wa kando, anaogopa kufanya maasi kwa namna yoyote. Wa anna al-fajira, na hakika mtu mbaya, yara dhunubahu, anaona madhambi yake, kadhubabin, kama nzi, mara ala anfihi, ile nzi imepita kwenye pua yake, fakala bihi hakadha, akao yoifukuza kana kwamba toka nzi, toka kwenye pua yangu. Yani si chochote madhambi vijana hivi sasa wanaoyafanya, wanaoyakabili, hata hawajali, hamuogopi Mwenyezi Mungu, wala hastai kwamba baba na mama, kwa ufupi wazazi wangu, watanionaje nitakapoingia na binti wa kando nyumbani kwetu na mimi nimemshika mkono, watanionaje? Umma au binadamu wenzangu wataniona vipi nitakapotembea barabarani niwe nimemshika binti wa kando na mbusu barabarani, tumeshikana mikono barabarani, tena kila mmoja amevaa nguo nusu uchi au yeye mzima ni uchi, wanafika barabarani, wanabusiana, wanapiga makamama, na kijana yule ni wa Kiislamu na baba yake ni Muislamu, pengine la kusikitisha zaidi ni mtoto wa shekhe, pengine la kutia huzuni zaidi, baba yake asimamia msikiti, baba yake amejenga msikiti mkubwa, baba yake afanya mambo ya khairi, kijana anabusu wanawake wa kando barabarani, kijana ameshika mkono binti, wanatembea uchi, wanavuka barabara katikati ya mji, hawana habari. Ndio yule moja anapiga mfano asema, leo ukitaka kumjua kwamba mtu atembea na mwanamke ambaye amemuoa, ambaye ni mke wake, au mwingine atembea na mpenzi wake tu, waangalie katika mazingira walio ndani yake. Ukimuona kijana atembea na mwanamke, wameshikana mikono, mara wanabusiana, mara yule binti akimuona yule kijana ameingiwa na nzi anamfukuza, akimuona ameingiwa na kidila au kitakataka kidogo anakifuta,
Mvulana pia ni hivyo hivyo, akimwona msichana wake amejikungua, oh sorry sorry, manake pole pole. Basi jua hao ni wapenzi, wanadanganyana. Wakitaka kuvuka barabara wanasimamisha magari kwa mikono, wanapita kwa kushikana mikono wote wawili. Hao wanadanganyana, hao hawako katika sawa. Ama ukitaka kumjua mtu huyo ni mkewe, utamwona pengine ule bwana ameingia mbele kabisa, amemshika mtoto mkono, anamwambia mkewe, vuka haraka bwana, vuka, siku zote hujui kuvuka barabara wewe, miaka mingapi natembea na wewe. Jua wale wameoana ni mtu na mkewe, wanavuka barabara. Walakini mtu na mpenzi wake kisasa, kileo, kama anavyosema ki.com kileo, basi utaona kama alivyotanguliza kusema, wanabusiana, hawana haya, hawajali, hawaogopi chochote, mpaka Mwenyezi Mungu Jalla fi'ula, hawana habari na yeye wala hawamuogopi. Kwa nini? Kwa sababu wamezoezeshwa, wameondoshwa hofu katika maisha yao juu ya maasia, wamepewa zawadi kwa kuyafanya maasia, wakawa hawajali tena katika maisha yao. Hii ndiyo mmoja katika kubwa katika alghazu alfikri lishabab, ambayo imewapata kwamba wale walotengeza, wale wana saikolojia, wale watu wa ilmu nafsi, wakatengeza fikra kwamba naam, mwanadamu hupenda mwanamke, lakini azini, atembee naye uchi uchi, asimuoe, asijali kufanya maasi. Tunakwambia kijana kwamba watubu ila maulaka ya insanu min kabli an yafutaka zamanu ama alimta almauta yati musri'an wa laysa lil insani illa ma sa'a wa laysa lil insani min ba'di al ajal illa alladhi qaddamahu min al amal. Ule mmoja katika wanavyuoni asema, watub ila maulaka ya insanu, rudi kwa mola wako, tubia kwa mola wako, ewe insan, ewe barobaro, ewe kijana ulioinuka, una afya, tub ila maulaka, tubia kwa mola wako, rudi kwa mola wako, min kabli an yafutaka zamanu, kabla muda hauja kupita, kabla ubarobaro hauja kutoka, kabla haujaanza kubeteka na kutoona mbali na kutosikia mpaka ushike sikio uwe karibu, wakati huo utakufikia ewe barobaro, uanze kujuta katika maisha yako. Watub ila maulaka ya insanu min kabli an yafuta kazamanu ama alimta, hujui ewe barobaro, almauta yati musri'an, kwamba mauti yanakuja haraka. Na kuuliza barobaro, wewe una miaka 25, uliza mtaa wako unaoishi, hakuna kijana miaka 25 alifariki? Wewe una miaka 30, hapo napoishi mtaani kwako, hakuna kijana mwenye umri wa miaka 30 aliyefariki? Jawabu kwamba yuko, wako tele sana. Je, wale walikuwa hawataki kuishi? Wanataka kuishi, walikuwa na mikakati, walikuwa na mipango, walikuwa wataka kujenga, wanunue gari, wastarehe fi hadhihi alhayati dunya, walakin mauti yaliwachukua kabla hawajatekeleza malengo yao. Na wewe barobaro ambao kwamba wafanya maasi, watembea uchi, uliwati hujali chochote, basi ujue kwamba iko siku utaiwacha hii dunia, utarudi kwa mola wako. Ama alimta almauta yati musri'an wa laysa lil insani illa ma sa'a, ni kwamba mwanadamu hatokipata ila kile alichotanguliza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa umepanda mishomoro, utavuna mishomoro mbele ya Mwenyezi Mungu, ayuhashab. Ikiwa umepanda ndizi, utavuna ndizi. Ukipanda zabibu mbele ya Mwenyezi Mungu, utavuna zabibu. Hutopanda miti ya miba ukavuna ndizi, haiwezekani. Haiwezekani, kile ulichokipanda ndicho utakachokivuna. Ndio ile moja akawa anasema kwamba ghadan ghadan tuwaffa nufusu bima kasabat.
وَيَحْسُدُ الزَّارِعُونَ بِمَا زَرَعُوا إِنْ أَحْسَنُوا أَحْسَنُوا لِأَنفُسِهِمْ وَإِنْ أَسَاءُوا فَبِئْسَ مَا صَنَعُوا غَدًا. Kesho, kesho mbele ya Mwenyezi Mungu. Tuwafa nufusu bima kasabat. Nafsi zitalipwa kwa kile zilicho kichuma. Zitalipwa kwa kile zilicho kifanya. Wayahsudu zari'una bima zara'u. Na waliolima watavuna kile walicho kilima. In ahsanu, ahsanu li anfusihim. Wakifanya mema, wamejifanyia mema nafsi zao. Wa in asa'u, wakifanya machafu, wakashujaishwa katika maasiya, alghazul fikriyu, ikawatawala katika kufanya mabaya, katika kumuasi Mwenyezi Mungu, fabisa maswanau, ni uovu ulioje kwa kila ambacho kwamba wamekifanya. Kwa hivyo, wewe barobaro, ama alimta almauta yati musri'an walaysa lil insani illa ma sa'a walaysa lil insani min ba'd al ajal, mwanadamu hana chochote baada ya kumalizika muda wake, illa alladhi qaddamahu min al amal, isipokuwa kile ambacho kwamba amekitanguliza katika matendo mema, amekitanguliza katika mazuri, ndicho ambacho kwamba atakacho kukipata katika maisha yake. Kwa hivyo hili katika mujitamai, hasa katika mabarobaro, alghazul fikri imechukua mkondo mkubwa sana katika maisha ya mabarobaro, hasatan kifungu cha kwanza au njia ya kwanza ambayo ninaieleza, ambayo ni tashji'uhum lil akhlaqi sayyi'ati wa dhalika bi jami'il wasa'il, na hilo linapatikana kwa wasa'il mbalimbali. Hebu barobaro ambaye umekaa kwa makini wanifatiliza kwa hali mzuri kabisa, nikupe kiswa cha moja katika barobaro kama wewe. Nadhani na nina imani kwamba mabarobaro wengi mnasoma vitabu, kitabu kidogo tu Riyadhus Salihina, na imani barobaro nyumbani hukikosi. Na wewe mzazi umeweka juu ya shelfu yako pale juu, kijana wako aweza kusoma kitabu hiko. Kiswa hiki kimo katika Riyadhus Salihin. Katika Riyadhus Salihin kiswa hiki ni kwamba barobaro mmoja alikuwa na binti ammi yake. Ule barobaro alikuwa na binti ammi yake. Ina maana baba zao ni ndugu kwa lugha ya haraka. Ni mtoto wa baba mkubwa na mtoto wa baba mdogo. Alikuwa na binti ammi yake. Na yule barobaro alikimpenda binti ammi yake daraja kubwa kabisa. Na lengo la kumpenda ni kwamba aweze kufanya mambo yasiyokuwa ya sawa, au kwa lugha ya haraka afanye kitendo cha mapenzi nje ya sheria na yule binti ambaye ni binti ammi yake. Na kwa bahati mbaya kwamba ule binti ammi ilikuwa hali yake ni duni ya kiuchumi, ya kimaisha, tegemeo lake kubwa ni kusaidiwa na yule ibni ammi yake. Kila akitaka msaada yule binti, yule kijana anamwambia yule binti, mimi nakusaidia, lakini na wewe nisaidie, niangalie, nifanyie nitakalo. Hali kama hii ikaendelea. Hali kama hii ikabakia katika baina ya yule kijana ataka kufanya kitendo cha ndoa na yule binti ammi yake nje ya sheria, na binti ammi yake naye anajizuia, hataki kukifanya kitendo kama kile nje ya sheria. Insha Allah Taala tutaangalia katika kipindi kitakachofuatia nini ilitokea baina ya huyo binti na huyo kijana. Tuangalie, je, ule kijana alifaulu kufanya kitendo chake, na binti naye aliweza kunyanyaswa juu ya kufanyiwa kitendo ambacho kwamba si cha sawa katika Uislamu? Insha Allah Taala tutakapokuwa katika kipindi kingine tutakimalizia kiswa hichi. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe kheri,
atuhifadhi, atulinde, atuepushe na maasi katika maisha yetu, atukinge na adhabu mbalimbali ambazo zinaweza kupatikana kwa kufanya maasi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.